Wala sina muda wa quest. Sina muda wa quest kwa sababu ni asubuhi hapa. Kafanya. Wala sitakaa sana hapa. Nataka kuongea kitu simple tu. Sikwahi kufikiri nitasema maneno katika maisha yangu. JPM alikuwa muhuni, kibaka, muuaji. Lakini tuna uongozi mbaya sasa hivi kiasi kwamba na miss. Na sitaomba msamaha. John Pombe Joseph Magufuli, ubaya wake wote, maumivu yake aliyotuletea ni mengi, ila sasa nimefika kwenye hatua na mmisi. Siku moja mtakuja kuzungumza kalikuwepo kama Magufuli. Ninawaambia ukweli. Na maumivu yetu tumeyapata yote kwa J. Pombe Magufuli. Sasa hivi nchi iko mbaya kiasi kwamba naanza kumiss. Mimi nataka kama ni wakunipenda mnipende kwa ajili ya kazi. Kama mnataka kunichukia mnichukie kwa ajili ya kazi. Kila kitu kimesimama. Uongo, wizi, pumbavu. Na kuna maamuzi magumu. Magufuli, Hatim lake alikuwa na uwezo wa kusema sasa ninyi viongozi wote wa Kariakoo mnaondoka leo. Whether wako right or right. Yani ingekuwa hivyo. Eti tuna rais sasa hivi. Naanza. Yani naanza hata mimi yani kabisa 100%. Naanza kumisi kibaka muuaji kama Magufuli. Mimi hapa abiudi.